GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, it is beautiful day. Today is big day. There are big matches between Morocco Swallows against the Cape Town City for the MTN IT semi-final. I think you want to see what they carry on for the big match of today. So that's what time. First of all, subscribe to our channel in order to be the one and only to check what they carry on for the semi-final. I think you want to see wherever you are, Madiba, wherever you are, Johannesburg, wherever you are, Soweto, and all in all in South Africa. So you can subscribe, you can be the first one to check what they care on for this big match. Leo pia ni siku kwa wadau na wapenzi ambao wanapenda kufuatilia sana masuala ya kimichezo. Moja kati ya mchezo mkubwa sana ambao unaenda kuchezeka muda si mrefu ni kati ya timu ya Morocco Swallows ambao hawa wanawakaribisha timu ya Cape Town City katika mchezo wa nusu finali kule katika nchi ya South Africa. Moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kabisa. Jana tuliweza kuiona michezo baadhi ambayo moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri zaidi katika kombe la MTN hatua ya nusu finali, tuliweza kuona kati ya Mamelodi Sundown ambao Mamelodi waliweza kuwakaribisha timu ya wenzake ile ambayo walikuwa wamecheza nayo, moja timu nzuri pia, timu ambazo zilikuwa zina ushindani. Mchezo ambao uliweza kumalizika na timu ya Mamelodi kushinda kwa magoli 3-0. Sasa Morocco Swallows leo wanakutana na Cape Town City. Mchezo wa jana ulikuwa ni kati ya Mamelodi Sundowns ambao walicheza na timu ya Golden Arrows, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana, lakini pia vile vile ulikuwa ni mchezo wa ushindani, ingawa Golden Arrows walijitahidi zaidi kutafuta maxi au kutafuta alama ya kushinda ili mradi waweze kuingia katika hatua ya fainali, lakini karata au upande ambao uliangukia tunasema shilingi haukuwa upande wao. Mchezo ulimalizika kwa timu ya Mamelodi Sundown kushinda goli 3 na goli la 3 likifungwa dakika ya lala salama kabisa, yani dakika za miongeza. Sasa mchezo huu wa leo ambapo Morocco Swallows wao wanawakaribisha timu ya Cape Town City, kila mtu ana shauku kubwa sana ya kuzungumzia haswa mchezo huu. Ni moja kati ya mchezo ambao tunaweza kusema ni mgumu sana, kwa sababu timu zote zimejipanga kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo ni chanya kwa upande wake, huku kikosi cha timu ya Cape Town City kikiwa kipo imara zaidi na kipo tayari fiziko kwa ajili ya mchezo, lakini pia vile vile na hapo kwa upande wa Morocco Swallows, lakini pia nao wako hivyo hivyo kimchezo kabisa kama walivyokuwa Cape Town City. Kuna mengi ambayo yanaweza kujitokeza haswa ndani ya dakika 90, lakini pia vile vile tunafahamu mchezo huu hapa, kama matokeo yakiwa bado hajaridhisha hawa hayajapatikana ndani ya dakika 90, zinaongezwa dakika 30 ambazo tunaziita kama ni extra time ya kutafuta matokeo. Ikishindikana hapo, basi hatua ya matuta inahusika, ili mradi kuchagua ni nani ambaye atakuwa bingwa wa mwaka 2021 katika kombe la MTN 80. Tunafahamu kombe hili limeanza muda mpaka kufika hatua hii, manake timu nyingi zimepambana kuonyesha kile ambacho walichojaliwa, uwezo mkubwa uwanjani, ili mradi kutengeneza matokeo ambayo ni mazuri zaidi na matokeo ambayo yanaweza kuifanya club au timu kuondoka na ushindi uliokuwa mnono. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wenye kufuatilia sana timu ya Cape Town City kwa mwaka huu hapa wa 2021, msimu mpya ambao umeanza muda si mrefu. Ni msimu ambao imeonyesha timu fulani yenye uhai, lakini pia vile vile yenye kuleta matokeo chanya haswa ikiwa uwanjani. Natumaini ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mdau, lakini pia vile vile ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao wanapenda kufuatilia sana michezo katika bara la Afrika,
Africa, basi hii nayo itakuwa ni moja ya sehemu special zaidi kwako kupata kufahamu je ni kipi au lipi ambalo linakuwa linaendelea haswa katika masuala ya kabumbu. Mimi nakukumbusha tu ili mradi uweze kuwa karibu na sisi upate kufahamu kipi ambacho kinakuwa kinaendelea kwa wakati na kwa muda, basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kuwa na sisi kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kupata details za habari na matukio mengi kwa urahisi zaidi, na itakufanya wewe upate kujua yale ambayo yatakuwa yanajiri haswa katika ulimwengu wa soka. Tunafahamu timu ya Morocco ukubwa wake, tunafahamu timu ya Cape Town City ukubwa wake. Karata yako itapokwenda kuangazia ndipo sisi tutapokwenda kuelekea. Mchezo unachezeka majira ya saa 1 kamili za usiku, moja kati ya mchezo ambao ni special kabisa kwa leo, na ni mchezo ambao watu wengi sana wanaosubiri kuutazama, kwa sababu kila mtu macho yake, masikio yake yanatamani kusikia na kuona kile ambacho kinakwenda kujiri haswa katika mchezo huu mkubwa, moja kati ya mchezo ambao una ladha ya kipekee haswa watu wakikutana groundini kutazama nani ambaye atakuwa bingwa, nani ambaye ataondoka na ushindi haswa katika mchezo huu. Tunafahamu timu ya Morocco Swallows ndio wanamkaribisha timu ya Cape Town City. Mchezo wa kwanza tuliweza kumalizika kwa 0-0, lakini mchezo huu pia 2-2. Mchezo huu pia tunajua lazima mmoja atatoka na ushindi, ili mradi tupate aggregate nzuri ya kusema ni nani ambaye bingwa, ni nani ambaye atasubiria kuwa bingwa kwa msimu unaofuata. Sasa yote kwa yote, mimi nakukumbusha sasa hivi ni wakati wako special, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kwanza kutafuta details na habari nyingi sana upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakwenda kujitokeza haswa katika mchezo huu, moja kati ya mchezo mzuri sana, moja kati ya mchezo ambao wenye nguvu. Mimi nakukumbusha haujapoteza kitu, wakati ni wako, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele, tuwe pamoja ili mradi upate details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Tunaamini kupitia wewe tu GenX Online TV itakuwa ni miongoni mwa sehemu ambapo tunatoa details nzuri, habari nzuri na matukio ambayo yameshiba, na wewe utapata kuenjoy lakini pia vile vile kufarijika kwa kile ambacho tunakwenda kukupatia. Na kukumbusha tena na tena, basi kimbilia sehemu ambayo umeandika subscribe, bonyeza alama ya kengele, pia vile vile comment na kubonyeza alama yetu ya linki kama unataka kushare kwa ndugu jamaa na marafiki kila muda kila wakati. That's what time do there in order to be the first one to check whether care on for the GenX Online TV. I hope you will be enjoy for this game. That's what time, subscribe, like and comment. Today is big day for you and for our pure channel. Epanai, ciao.